ya Geita. Geita Express. Nimepiga na fuso ya ndizi. Mwenye basi alikuwa na overtake. Jamani, sasa ajali imepiga sasa hivi yani. Hata dakika 10 nyingi. Imechinja ise. Basi yenyewe imeisha, nimepiga kushoto kote. Ah! Sema askari anakataza kuchukua, lakini hii ajali sio ya polepole. Hii ni basi ya Geita. Geita Express. Nimepiga na fuso ya ndizi. Mwenye basi alikuwa na overtake.